na ndani uwanja kama vile unaona hapo kwa screen. Mtazamaji anasema kwamba kuanzia tarehe 1 Februari ama mwezi wa pili huu mwaka wa 2023 watakuwa wanaanza kufanya maandamano ili kumtoa William Ruto kwa ofisi. Na mtazamaji, kulingana na ndani uwanja, anasema kwamba anawaomba Wakenya wote wajitokeze tarehe 1 mwezi wa pili ili kuweza kuhakikisha kwamba wamefanya maandamano ambayo yatakuwa yamtoa Rais William Samoei Ruto kwa ofisi. Lakini pia amewauliza watoto wa university na watu wote ambao wako hapa jijini Nairobi na Kenya wote kwa jumla waweze kufanya maandamano kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili ili kuhakikisha kwamba Rais William Samoei Ruto ametoka kwa ofisi. Lakini mtazamaji, na ningependa kukusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba Rais William Samoei Ruto anafaa kutoka kwa ofisi, na kama anafaa kutoka kwa ofisi, basi ni nani ambaye unadhani kwamba anafaa kuongoza taifa la Kenya? Mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jaytan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jaytan. Bye bye.